nipeleka pali uyu mati nifuna kuti afati kofuti na kala. Nanga pa mchito wendele na mwe kufuma. Haa nikisi najaira kairi chani. Najaira njimu mwenye maendele kambi. Mwe onzeru zanu mwone kama jaira. Ma picture frame mwe tora ila ntawi kaya luti. Haa ya jarikuli umpalamati hapu wawe. Haa chitachani. Haa chitamending. Nanga blanket ila emu nyamuru. Mwe kamba wate mkuyo chapisha nare ilo kakaru chapa. Nina hivala. Hii blanket ina hivala kumariro maake wa nikumbusa. Nizapita hapo paja. I mhope suwa naichikile kumuzi. Iwele TV yo, iwele karungisi wa karuti. Ikarutilila msawele. Ah, sirio namba ni amen. Nifuna wafaka utabe kala pangono. Kisa kutamba ngombe ya girei. Mausu ya black. Oh, dadate. Janda Buisa, aha, nipo pali mtu wina ndipo nuoziwi kan kuipa. Ehe. Uy posale. Kairi ana mamotoka. Manyumba, muli makatundu yonse ni yake. Master for sale. Na uone hiyo. Aona. Aha. Azrai. Na gari moto futi. Ni for sale. Hapa futi Volvo for sale futi. Niye. Uy mtu uimiranga wini. Okay. Ni awina stretch. Apita. Sure. Nkaya banja. Yai banja iribwino koma uyu mwana wanga na chapaka pentru. Uyu mnyamata. Kanyerere kumgena mkamwa umu. Chapa mtu kuchaya kudwala sokomonye. Ah kanyerere. Simasenga. Ile kuyesa kupeleka kuchiani kunganga kuti nganga tinikisi. Stipeza mvili boss. I think my doctors. Ine kumtenga kumpeleka pa japali Dr. Chanchung. Oh Dr. Chanchung. My Chinese kai. Oh my Chinese. Ye. Kufika pa jaku afike chabe drip. Ah 84. So ali drip 84. Hii kuchita kumlasa ina drip direct kuchani kumapkapu. Ina futi kutenga drip kumlasa kuchifu. Panu nikamba apeme na kuchani. Kuchani kudrip. Max. O kumax. Mpaka chichani ukulumba na taa. Lumba. Lumba kufunika makwala kunilembela proscription. Kulangana no kobi. Ndiye kutenga katundu ina kutana make. Munu ikatungu mweti na unyemenei. Ndiye kutenga hii TV. Uwa mulungi sise. Nili. Kupite uka gulisi. So hapa, kutenga hii TV nana pita pali mnyamata waka shopu. Chola. Chola. Kufuna mkulisa, nana pesa tuwapita kumaodi. Ya mene hii TV ni ya kuziko bwanyi. Iwe ni Taiwanese, niyoli imba ni huko. Taiwanese inga sewenze munu. Hii niyoli imba. Ndiyo mweni matamba. Niyoli imba ndawa hii TV ya kona. Olomalaiti ya enda futusala utama. Ya mene hii? Bose virimu. Ilipu ino. Si vuta. Ilipu ino. Kaili malaiti ya vuta. Aha. Ilipu ino. Olo hapa papoi hapa ungachite futu ina masubtitle. Olo mbola kambi ili zambia ima wina ngata chai. Niyo chito ita Taiwanese. Kaili nilomba kamtengo nzingati. Hii ninga kukulise munga yuka ndiwaziwika olo 200 nkupasa. Ha? 200 mbutari. What? Mbutari. Kaya kala. Hii tamdika vose. Makala makala. Nkolimba. Nkolimba ulokulema mkakambela karisiuru. Oe ni maorigino. Maorigino. Ni maorigino. Ulo kakalira so chilimba pasi. Taiwanese. Taiwanese. Lomba mutengo. Kairi pomwene zinapita pali umnyama topa shop. Nali namuza kuti anipasa 300. Futi napita futi pali uja.
Avena wapa. Azuru nao futa nali kuifuni. Iwo tafuta na mtengo kuoza tiniwe chitepa 300 kwa mwoni za yae ni natuna inti. Nati aa, kukwino nipekele pikiro ni mzanga ye. Kuma mkoli mbalomba mtengo. Kasako ibwe kwa pansi pangono. Ndaba vochi ita mbalomba tasawu kidatu. Lomba mahilo kushito kuyapa mse upara. Kutola megafone, cheleka kura kwa mega kwa la. Oh, kura mega la roda. Kuyambora vida lomba, pano ngandale nde, ngandale ni kuhili la panji. Mega wanga ni siru tu. Sinu sana vuchi tigamwe. Mba muasha yasu. Mta hapa inda dati. Mba bumu mutipeko mwana. Oh, bumu. Amutole. Bumu seo tunkari datu na chuboko state. Nye uchapa buino. Ya, yeah, nye mwati naweva vinji. Tunotula chame chikopo changu chama flowers. Oh. Niambeko ye. Anasoko mgatole wamene wepati mganda wumu ya kine. Kasako kuli datu. Pili hopo vowa ashamulie kachite chisako. Ongako tukondo kugura wa mili umu. Sote bumu paka muzi wa tete. Paka chendi oro kufika ngako tete. Ivonse vutu wa msanga msanga. Kwa karume nene zinepeza na nao. Nene kumana nao kula kubia oro. Pala pakona. Nene utuka kuyopa kuti lomba ni nyose sote maoni. Nyose wa ima utuka pano. Kwa yunga yope wa mtu. Yae kuma nao. Lomba masikuwa na onifusha nsoni. Kamili ya marume zeni ujapa utosa rungurana nao. Neo kwa. Ni batu pesa mavuto akatuuza makolo kutosa kwa tana na uyu muri nulo mbapa posi jita koma na bikiro na afoka mpaka mbaso ni maruwa ine ningakugulise oro kaili ndiwe bikiro nunga nipa soro 200 oh nigisi ata 200 ni anyua ni omanje oh iwe bikiro ndiwe mbale wanga nipase 1 kiani 149.99 ya mene 140 chani buno muende nayo vachipa hivi vintu. Oh, ujawina anakula hapo TV na vila kapela ni eite kaya yanyuani. Yanyuani eite? Yari iku ya jemua pere na hapo. Nishi ni ino ni pasa 70. Oh, iyo, 70 ya inikizige. Kasako kapena, olo 50. What? 50 pena nika kupase. Oh, iyo 50 lomba nishuwa nitikule ratu bikiro ntizali pire chane prescription. Itambi kama chitundu banyo? Bose, ichita eka ina vitundu bambiri, ichita interplet. Ina vitundu bambiri. Chita so? Nikupasa 30. What? 30 pena nika kupase. It's okay. 30. Palipe food. Pain family. Maje 30. Futa amada mruna munga using hapo. Endapo mwena lupenda na onandrama nzuzi wapo. Nanga all of 15. Oh, 15 nishuwa nipaya. Pikiro nloba ni maruda ya buhanji ni mzako. Kasi chita so. Nikupase. Pano. Mwe kazi ya kweche kweche. Nikupasa 5. What? Nisapite nambali. 5 pini ilipo. 500. 5 pini. 5 pini? Ilipo. Oh, hii wapikiro. Jonga chese mzako pa 200 umelete wa 5. Na yese, nipune nikupase 2-5. Nika yese, then nizai kilapo futi kane 5 pini. 2-5 ilipo. Rumba hii wapikiro, nikuchoka pa 200, fika pa 2-5. Oh, nikisi hiyo bikironi. 5? Romba matenda ya buta ayo. 2-5? 2-5 ni nayo cash. 2-5 ni kakupasa. Boza sifu nika. Nibuno mundu wa muza cha zone. Awasa dadaula. Kaindu mbale ni gajite buanji pauti nkukuta ndiza huko. Iwe sirosi nikisi. Kaindu nitendizo ya meni. Romba bikironi inufakapona hiyo hiyo. Ni ashito. Kamshanga na tini. Yai, palipe vuto kai tafutika ndifu. Ngati na problem chabe nile. Ilibe problem hiyo. Hii nali kutambika, swaba na chitoza na kasa kuzagula kuma prandos. Wakila nshito. Wakila nshito. Shua. Na nyuzi na iwe. Yai, tizao nana bido. Shua. Kwa, ni yese letu. Munga yese, palipe vuto, lukachoka hapo, palipe problem. Ni kaladi. Itambika kwa sometime. Kwa mamurungu wapiti ila mwanda. Mwanda ukulise TV 2-5. Vale! Iwe kapale u? Iwe nchanda, zuba, nchanda,
Lakini asiwa kungwa itana itana nani. Ala, bongalea. Nimbuna nikufundi. Bicha, bala kuna nuhu. Natu ngala na ntota, nile mkulu wako, nuzunga na olevu. Nanga TV na inda kutu. Mbusa leba TV mbizio sana peke kulipea ya tati. Iwe, ah. Iwe ndio uzi ya vindu kwa mene vili. Na wati ya tii. Mbusa leba TV mbizio peke kulipea, sunga wa uzi ya tati. Hello, Tazianga and Jota. Who's that thing of men? You got gray apple, Jimmy. At it? You got gray apple. Ewe. Ah, mon nom n'a pas de grand compote. Ah, mon nom n'a pas de grand compote. Ah, mon nom n'a pas de grand compote. Ah, mon nom ah, bon, on va aller à la maison. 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 Bwana banchi. Bwana panu unalulendo wa kupolisi. So kito kalembesa bwana. Oh. Sinzo wakapena mwina mtuhumba makora uti olu banja. Ah, iwe makora uti uza kuti niku office. Tungazienda ya kupolisi. Tungazienda na makora uti wenda yao mkombote. Oh, ya. Hapa bwana sininga kuna neni. Uh-huh. Inavuto. Kawala la kungena mnyumba kuchosa doo. Kuba TV, kutenga TV, kutenga na makatundu ena. Hapa soni na suspect ndio kwa nizo tamangiro polisi pito kwa lembesi. Ameno mshita suspect yuko tuuzu wapa mena Ankara. Oh, ni mziwa. Uh-huh. Ni chani ni neba. Si mtu na obisa ni neba. Bigiron. So yo huka mba kutu wamena wama chita wamena wamena mshita suspect yu umuzu wapa. Na pa mena Ankara uzu wapa. Mziwa hapo ni piti ya kumbena TV. Tutu mnyumba na tin TV yangu. Iwe ni manja yu umuzu wakutu ungazue banji kutu TV ya kuzwacha be sound. Kaleza chako sichiso wapana. Aha. So silizi wapana. Kapena zaichi tapu anji, kapena mzamugire. Kawira hapa nachoka, uona nachoka gula bumu. Aha. Na Romeo na chite na yoyo. Azrae. So hapa maji kati nikasia gofe situa tituendepo. Hii bwana munga gire nchito. Lomba bwana mtengeko futi. Mtenge futi ndawa mtu waka ina bwana. Ni mukari osa kwa sebele. Iwe paribe futu hapa. Iyo ndia metu ambatu aggravated robbery. Anani nati nsimbi, ni aggravated robbery. Iyo anani simbi bwana kumchana ucha hapa bwana. Wameni kwa wala wakaya. Mtuwa nisia hivi maji kuzambura. Koma mnyamuleko na futi bwana. Osa tikuenda soja hape ndawa bwana. Nimu mzepezeka kupitikisari. Mweo. Eh. Munga tole TV maile tabanja shua. Muna shua ya mene ya. Nangani yako? Nosa siangu but TV so TV kula yako. Ndipa mera bwana. Ni hapa. Uya kuja matilira kuja. Munashua ni kula yangu na TV. Yes. Ai? Work hard and buy yours. Koma mama ne mweo. TV ku bedroom mwanyamula mpaka ikwinikire na blanket shu eh? Anaichito nuzi ratu kuja mwenye wa mbazauli yakuti hii TV mpaka pitaka ntawe kangono mwazimu ndawe iwonongeka oh. Na nezofu na wauja marume ya nsiku nati ala naipa mtima minus mipi ka mbela na nsima mwaje mweka bedroom mwantana neoka eh? Iwe usa sokoneza ai eh? Umuuzi wa mene marume wako ndawe ne sinyo pa mungu well, that's why mwe sinu mfunani. Sineza funa kwa tani na mweo. Ni mwe kutu kwa tani na mweo. Sinu kufunani. Inde? Mwamine mweo. Iwa nga tusawe la nae neza kuivala. Sinu kufunani romba. Neza kuivala. Ule mulipu ino. Lomba mwe tola na TV. Sina dobe television. Oro night light ya teleka kutamba romba. Paji ya kare mnalu utamba cha. Pomwe ni kwa kula TV. Mnalu utamba cha nipa. Kami ni TV ilipo. Lomba bagi. Masewe la ndia mensi nifuna. Mungu usasawele ku TV. Tukone. Ujo maoneka ujo sere wala kumbuyo, ujo. Iwe, are you very sure that ndua meno uja stupu na ni wameni sininga soe na kalanae 17 years. Kumabwana mwenina utia gas. Iwe paribe vuto, ndisha benifra cha beguziwa kuti ni wamene. Ni wamene bwana na navala maski, nazivira kusere wala kumbuyo na nkoko wala kukula. Ni wamene bikiru. Oh. Enda hapo mwana kwenye chitu krakata kangina mkati na visimbi. Na mulangana na mpasa na monika ya mulikuwa anja bikiru. Ni wamene ujo.
Oho. Mwameni bwana. Uyundiye murandu. Uyundiye ametu makamba kuti aggravated robbery. Kaya nasipa nisa chisimu. Nzona bwana. Anichana chona ukubwana. Hapa soni kumwa mutu chitako. Tisata nanta uso iwe. Kashi ni mkongi. Nzo. Kuma bwana usaka mbunde na mwurete ndawa mungu. Angani shokere mnyumba. Paribe futu hapa ntuza diringana na ye. Shua bwana yes. Zaunana. Bwana mkamugwira za mtumba iwe, za karabu bwana. Iwe. Shua bwana ni mkongino bwana. Yafunda so. Mukangara pangono kekekeke pangono kekekeke netambako ne TV yana mimi hiyo netambako banji banji bwana mkubwa eh muri biza kutilira tilira ni kutilira bwana mkubwa eh yai no yai zimera bwino ndio hizi eh test ni ndio banji za mene zika oyi ndia metita na kuti chiteni chi Chinese cabbage yai no zimera musha Chinese cabbage eh banji wa mai eh yai wosa kutaira ni ndau chamene twabhurera pano tusakira kuti mungazive kuva bigiro ni bigi na mene ya bigi ha atikune bingocho e bingocho ne mkaluvale oho wa bingocho mine kodi isindie namba namba 15 hiyo eh namba 15 hii namba eh namba namba 15 ni 18 a 16 anipore mbana kuremba ni 15 iwe ni 15 jamati eh ni kairi femenso bwana mkubwa ah bwana muone makula ku deep kula ku nyasi oho kula bigirone ene mvua apo zina yote okay tunaku sakira pa bigiro ah ni fact yamene tu bwerera ningani ni ama chite ni ni ya TV muri na eh ya chita bwa kuri yoku pa TV yamene vana apa kodi ini si TV ndani ipe takuliramo bwana sikuba ine siningabe bwana kodi ini ni TV yanwe eh ini yatu ya oho kodi mune nayo mapepara mapepa kunayo mapepa yati ya TV yamene muna kurira nikisi mwenye wakae na ujawa malimbanda anani pasa chape sana nilembe na vile bwana huyo ni mwana hapa manje muzo wa mameno mchira ngatukula chindofuna kuti wakupa sina receipt kusimikiza kuti pamene kwapanga brand twazwa kuti ati ni sinjani ndimo amene muna kurira ndimo vene wake manje hapa kufanga kuna kuti ati mutibe na chipepa na chiri chose kuchipa ni mlandu wamene tusakira pano wamene wako hapa namba 1020 chamene kusa kai zina ah pari hapa pari kwa pesa kana mlandu babone mutibe ni mlandu kuti ukara ndiye mkaluvale ni bi wasa 10 tuzakamba kusokoro 10 nyamura na tipi tuzapita kusokoro bamene ali ukamba mkamwa mwako 10 1020 na kusokoro a bikiro nanga njinji chuchi jerasi ya mai ni kuweko TV at naba hii TV ni yaso a bikiro ni mwitora ku kulisa hii yaso ni mama kodi hapa hapa nasi na ni wa bikiro ni na bikiro ni moja utuna kusoka mna mama una makuta si wa bikiro ni bi kaisa na ni hata bana wasien ni kuruku tuzaisa kafuri na ruseka kwa chimbu kwa chinji ehe mwaona si zina